hapo haya maeneo sana vipaji vya vijana wanaonekana wengi. Sisi tumeingia kama timu teule, kwa kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtandiri kutuchagua kama timu teule kuja kuingia katika jimbo hili. Ndio mara yetu ya kwanza, si mbunge wetu si hajaandaa hata mashindano ya kuku tusemezana hivi. Ilikuwa inaleta hamasa, watu walikuwa wanateremka kwa wingi, ikifika jioni wanaingia mpirani, wanaangalia mashindano kwa makubwa, wanakuwa na ushindani mkubwa kiasi hiki ambacho mtu akifungwa kiasi anajisikia kwamba kweli hii ni fedheha kwa mtu kufungwa. Kushiriki kwenye ligi ya Mbunge Cup, kwa hivyo mara hii nimefika na timu zangu zimejipanga, zimejiandaa sana. Jambo na kwa sasa hivi umekuwa wa afya, karibu katika kipindi hichi maalum cha sport leo ama kipindi cha michezo wakati kutoka zungumza kuangalia mustakabali mzima wa soka la Zanzibar pamoja na mchezo wa jimbo la Mtandiri ambao hawa mahususi kabisa huwa mara nyingi washiriki katika kombe la SALU Mbunge Cup, ambapo leo hii tunaangaza hasa uwepo wa mashindano haya na vimeibua vipaji na washiriki wenzangu. Nani ataanza sasa? Tuanze naye, na nafikiri mzee wako hapa ataanza. Tueleze unalionaje soka la Zanzibar kwa sasa? Mimi naitwa Mirahaji Abdalla, ni mkazi wa Mbunge wa Mtandiri na ni mwanasoka kombe la Mbunge Cup. Kipindi soka la Zanzibar kwa mwaka huu tunaona sahihi. Nashukuru sana na kuja hatua nzuri tu tofauti na pale mkutano wangu, kwa sababu hata ufuatiliaji wa wananchi wenyewe na mko wao vijana, basi kidogo na tofauti na mkutano wangu sahihi kidogo mzuri tu. Kama za maendeleo kutoka katika ile mkali ilikuwa inatajwa, lakini sasa hivi tupo na msukumo kabisa, hakuna timu hata moja inapatikana katika wilaya ya Mkoani. Tunazungumzia ni soka la Zanzibar kwa sasa. Soka la Zanzibar ndio soka la Zanzibar ni nzuri sana, kwa sababu moja moja kwa sababu kwa timu za Mkoani hata sasa kwa sababu nakuja kwa vijana na mchanga ambao nadhani hao sasa hivi unaweza kusema ndio hasa wenyewe wenye soka. Vijana mnasemaje kuhusiana na soka linavyokwenda? Kwa jina naitwa Seif Senyali, niko katika wilaya ya Mkoani ambayo ni kusini Pemba, na pia niko katika kijiji cha Mbakumani. Na soka la sasa hivi, tunashukuru Mungu, alhamdulillah, inaendelea vizuri kutokana na hapo nyuma, ambapo soka lilivyokuwa mpaka sasa. Tunashukuru Mungu kutokana na hili ambapo sisi katika muda mrefu, na vile vile tunashiriki katika ligi katika majimbo mengine mbalimbali kama makombe ya Mbuzi na mengineo ambayo yanatupa chachu za kuweza kukuza vipaji vyetu na maendeleo katika sehemu zetu ambazo tunaishi pia. Unajua, katika nchi yoyote ile kunakuweko na zile timu kubwa ambazo zinakuwa na upinzani, na kwa hapa Tanzania ukitaja timu ambazo zina watani wajari unaweza kusema Simba na Yanga. Hata kisiwani Pemba hali ni hiyo. Hata kuchotole kwangu utakuta kuna Simba na kuna Yanga. Sasa hiyo ndio hali yenyewe ilivyo. Hebu nianze sasa kwako mwana Simba, unazungumziaje labda soka hili la Zanzibar ambalo tunataka sisi nitoe timu bora hapa kisiwani Pemba, lakini hali unadhani nini kinakwamisha na nini kifanyike ili kuona soka la Zanzibar linakuwa? Kwanza nashukuru pia na nyumbani wenzangu kama kutangulia, lakini mimi kocha, ili soka liweze kumuda, maana yake lazima kuwe na upinzani, na upinzani ndio unaleta ladha katika michezo.
sisi Zanzibar tukitaka tustake ni lazima tuingie hivyo, ingawa hatuwezi kuepuka masuala ya upinzani hapo na hawezi kuondoka. Lakini masuala ya ndondo haya ya mashindano ya majimbo, masuala ya mbwembwe haya yanaleta hamasa, ni kama chumvi katika chakula, au asilimia 100 ya vyakula vinategemea chumvi. Huwezi kuleta ushindani katika michezo kama hakuna masuala kama haya, mashindano ya majimbo, mashindano ya mashuhia ya wilaya. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni busara kuweza kuleta hamasa kabisa katika mchezo wetu, na kama tunaendelea katika hatua hizi, maana yake tutafikia hatua nzuri, tutakuwa na mashindano makubwa, kwa sababu kama tukiangalia sisi hapa Mtambule, maana yake tusiingie kwenye ligi kwanza ya Zanzibar, tukianza kwenye jimbo huku, kuna msimu uliopita tulikuwa na hamasa kubwa, kwa sababu tulikuwa na vilabu ambavyo vilikuwa na upinzani tukaasili, na vimeingia pale, viko vingine vilikutana, lakini viko vingine ambavyo havikukutana. Kwa hiyo vilikutana kidogo vilionyesha upinzani, ingawa kuna baadhi ya vilabu kidogo vimeanza kupata, lakini upinzani bado unakuwepo pale pale. Ndivyo vilivyopelekea hamasa kubwa katika mashindano yetu. Kwa mfano tukirudi katika mashindano yaliyopita ya Salim Cup, ya Mbunge Cup ya Mtambule, kulikuwa na shehia Kingeja, kulikuwa na Dukoni Warriors ambao sasa ndio wale wale wake naitwa Kingeja Star. Mungu walikuwa na mpira mzuri kipindi hicho, walifika mpaka wanaita wapi huku, kipindi cha mashindano ya Zanzibar kwenda Zanzibar kule, walifika huko. Lakini mara hii walikuwa na ushindani wa hali ya juu, mpira kwa mchezo mkubwa kiasi ambacho ilikuwa inaleta hamasa, watu walikuwa wanateremka kwa wingi, kifika jioni wanaingia mpirani, wanaangalia mashindano kwa makubwa, wanakuwa na ushindani mkubwa kiasi hicho ambacho mtu akifungwa kiasi anajisikia kwamba kweli hii ni fedheha kwa mtu kufungwa. Ndio mpira ili uweze kuwa mzuri ni lazima uweze kujiona kwamba hii nikifungwa kwangu ni aibu. Ndipo mpira utakuwa mzuri, utanoga, utakuwa na hamasa zaidi. Kwa sababu ni kwa mzuri mashindano yaliyopita, ingawa kulikuwa na changamoto zake kidogo lakini changamoto ndio sehemu ya mafanikio, kwa sababu kila kitu chochote cha mafanikio lazima ubebe changamoto ili uweze kufikia mafanikio. Na mimi nashauri serikali, kwa sababu mpira wa Zanzibar usije ukatawaliwa sana na mashindano ya majimbo, ingawa majimbo ndio yanaibua zaidi vipaji, kwa sababu kuna vipaji hapo mitaani, kama mechi za Ulaya hazionekani, mechi za shehia hazionekani, lakini wao wabunge wanafanya mashindano haya, zinaonekana mbali. Kuna wachezaji pale wanajulikana, wanaonekana, kuna wengine wanachukua sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani na serikali au ZFF hapa ione kwamba kuna haja ya kuongeza hamasa zaidi kwenye mashindano ya mpira wa miguu. Na kwako, labda tumsikilize mpinzani wako, yeye anazungumziaje juu ya mashindano haya ya Mbunge Cup, yanazungumziaje, lakini pia atuambie labda kwa upande mwingine soka la Zanzibar linakwendaje. Ni kiongozi wa timu ya KFC, timu teule kwenye jimbo la Mtambule Cup. Mashindano ya Mbunge Cup haya yanaonyesha sana vipaji vya vijana, wanaonekana wengi. Sisi tunaingia kama timu teule, kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Mtambule kutuchagua kama timu teule kuja kuingia katika jimbo hili. Ndio mara yetu ya kwanza Simba Chambani ndio tunaleta kasie, na hili ni jimbo la Mtambule. Mbunge wetu sasa hajaenda hapo kama mashindano ya kuku tuseme kama hiyo, haina hatiani, lakini tumpata nafasi ya mbunge kutupenda kuja kutuongeza kwenye timu yake, tutakwenda kumshukuru kwa hilo. Nafikiri unafikiri kwa kiasi gani labda mashindano haya watu wanaweza kufuatilia? Kiasi kikubwa, mashabiki wengi wanasubiri sana. Kila mtu anakuuliza mashindano yanaanza lini. Mimi kifika kwenye mashindano yanaanza lini, nataka tukaangalie vipaji vya vijana wetu. Naambia mashindano yapo mwezi wa kwanza. Natudanganya tu kila siku, naambia mashindano yapo, kila mtu anapopita tunataka tuje tuone vile vipaji, kwamba sijui kuna timu huko inachukua kombe mripuko sijui nani, tunataka tuje tuone, siangala tupate elimu wao, kwamba na sisi tukamshawishi mbunge wetu afanye hivi, tuse afanye mbunge wa Mtambule tu. Na sitomia katika roho zetu, kwa sababu yetu sio hafanyi na yupo miaka mingi. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mashindano mazungumzo yetu yakiwa yanaendelea kunoga, labda kwa kuwa tuko mwishoni tukiangalia muda nao hautupi fursa sana.
Labda ni nini maoni yenu sasa katika kuona soka la Zanzibar, lakini pia kuona kwamba mashindano haya ambayo yanakuja sasa ya Mbunge Cup yanaboreshwa na yanachukua nafasi kubwa sasa ya mapengo na kasoro ambazo tumekuwa tukiziona hapa katika mazungumzo yetu. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii tena adhimu. Awali sikujitambulisha vizuri, lakini nadhani hii itasaidia. Bali ya jina langu Khalfani Suleiman Khalfani, ni katibu wa Kingeja Star. Lakini nimepata bahati misimu miwili iliyopita mitatu ya kuteuliwa kuwa ni mtetezi wa vilabu ngazi ya mkoa Kusini Pemba. Maana yake pia ni mjumbe wa kamati ya ZFA mkoa Kusini Pemba. Kwa kweli kwenye vilabu vyetu tuna changamoto kubwa ambayo huyo haipokiki. Swala la uyamini ni kitu mama ambacho kinaweza kikakuza mashindano yetu haya, kuifanya ligi yetu kuwa bora na kuwa pendwa zaidi. Kwa sababu miaka ya nyuma tunasikia tu kwamba ligi yetu ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni ligi yenye ushindani Zanzibar, lakini mwisho wa siku ikasambaratika. Lakini sasa tunafikia wakati vilabu vya wilaya, vya mkoa, hata za premier, kuna baadhi ya vilabu ambavyo mpaka sasa hivi bado kwa kweli uwezo wake ni mdogo, lakini kwa sababu ya huu uwezo ambao umeleta sasa hivi uwezeshaji umesaidia. Vilabu vya chini hivi vinasambaratika na unakuta havipandi, kwa sababu unakuta pengine klabu wanachukua wachezaji wadogo wadogo miaka 18, 19, lakini wale wanategemea kwamba mchezaji huyo hawezi ku yeye mwenyewe kwanza aweze kujiendesha, vifaa vya michezo asaidiwe na timu ajisaidie mwenyewe. Lakini vile vile kuna mashindano ya mechi, kama hivyo kunakwenda mechi, mchezaji yule ile ajitegemea nauli, akiumia basi vile vile mchezaji yule ajihudumie yeye mwenyewe. Ina maana masuala kama haya yanarudisha nyuma, mchezaji anachoka na kwa wakati hata nauli ya kwenda mechi basi itolewe, na kwa kweli hana hamasa, hana hamu kucheza mpira. Nakuta kwa kweli ana kipaji, ana uwezo, lakini hawezi kwenda mbele kwa sababu kila kitu anajitegemea. Anataka kwa mchezaji aweze kucheza mpira apate ajira, anasoma mwisho wa siku anatafuta ajira, lakini kama hakuna ajira ni mwa michezo ile, ni lazima ajitegemee, ni lazima mchezo ule wa mpira miguu uweze kumwendesha, umnyanyue. Na hili limekuwa tatizo, limekuwa jambo ambalo kwa kweli halifurahishi na haliridhishi kiasi hivyo. Kama sisi ni wadau wa michezo kweli, ni watu ambao tunapenda mpira wa miguu, tunastahili hili kwanza ZFF kupitia na serikali yetu vile vile ione kuna haja ya kushuka chini kwenye vilabu vya idara ya mikoa kuja kuwezesha kwa njia yoyote hilo. Naam, mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuwa tumeenda katika mjadala wetu, huu ni mwanzo tu wa mazungumzo yetu wakati tukijiandaa kuelekea katika mashindano haya ya Salum Bunge Cup jimbo la Mtandule, ambapo unaweza ukasema labda kama kwamba labda nasemaje, kama tukizungumza kwamba ni mashindano ya wilaya mkoani, labda inaingia akilini kidogo, inafanana kusema kwamba ni mashindano ya wilaya mkoani, kwa sababu hakuna mashindano mengine katika wilaya mkoani, ni yenyewe ndio haya, na sasa ndio hivi tena yameshaingia mpaka jimbo la Chambani. Kwa hiyo tunachosubiri labda na kesho kutwa kuingia jimbo la mkoani na wapi na Kiwani, tukaita mashindano ya jimbo ya wilaya mkoani. Kwa hiyo nafikiri tutakuja kuangaza wakati yakiwa yanaendelea katika ngazi hii, hatua ya awali tutakuja kukaa tena, tutazungumza katika yatakapoingia katika robo fulani. Bila shaka tutamwomba katibu atuandalie siku labda na muda kama huu, tuepate tabia tuangaze sasa katika hatua ya awali mashindano ya mkondaji kuelekea katika makundi. Aliyekuwa nami, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, na kutakia utazamaji mwema wa channel hii pendwa, channel ambayo ndio ambayo ina uwezo mkubwa kabisa kwa hapa Kisiwani Pemba kukuletea vitu ambavyo vimetengenezwa na vikatengenezeka kama ambavyo umeviona. Karibu.